kithomo ni kiavata na kithomo no akio kirirea muciari angigaira mwana wake na wisiri gikoragi gikino kinene atiriria muciari egu mwana wake nureka wega sukururi na riu kigirani ga KCPE ni kirigete kurekererua na maritwa makithomo ni minister thino ministry ya kithomo professor George Magoha kaunti ya Embu ni etire mwana umwe wa gukora akigwetwa ai umwe wa ria matongoretie ai number 4 country wide na kurerekana ni ke number 1 thino kaunti ya Embu na public schools thine wa Kenya ni number 1 karibu sana Joel Junior Musioka karibu sana niambie ulijisikiaje vile George Magoha alitaja jina yako kama top student at first nilifurahi kisha nikamshukuru Mungu uliomba mimi niliomba lakini si ile serious kama vile mzazi wangu aliomba aha mlikuwa na mzazi wako hii matokeo ikitangazwa mama wangu alikuwa hapo na mama yako alisikiaje vile ulitajwa kama number 4 aliamka akani hug then akasasa akaanza kuomba speaking in tongues akiomba huko aha na ulikuwa unatarajia kuwa number 4 ulikuwa unatarajia jina yako itatajwa na Magoha honestly ni kama kwa sababu venye alikuwa ameanza kusoma the way number 3 so mimi kwa nishaanza kuboeka sasa ndio akafika at a point ya akanitaja jina langu akaanza na the surname Njeru ukajua ni wewe nikaanza kukaa lati ndio nikasikia ameendelea kwa ukifanya mtihani wa KCPE ulikuwa unatarajia kuwa namba ngapi sikutarajia lakini nilikuwa nimetarajia alama kwa namba sikujua ulikuwa unatarajia utakuwa among the top in the country nilikuwa na feeling sababu hadi tukiambiwa mambo na kutafuta alama through the number nilikuwa na feel si lazima nitafute sababu labda nitajua tu na ulikuwa na perform aje tuseme kutoka class 1 mpaka class 8 performance yako ilikuwa aje the top sana nikiingia wakati niingia class 6 ile shule nyingine currently niliojiwa ndio that's hiyo shule yenye nilikuwa I went to class 6 boarding and I've never been number 3 number 2 nilikuwa na top sa class 8 ndio first time ndio nikashindwa alafu second time first time the first exam the first exam ndio nikashinda lakini nikaendelea kutia bidii sana sijashindwa tena imagine you number 1 public schools in Kenya how does that feel Nashukuru tu Mungu. Nafurahi. Namwambia asante. Na unatarajia kuwa nini ukiingia ukimaliza KCSE sasa unaingia form 1 ndio mwanzo wa maisha. In future ungetaka kuwa nini? I would like to be a lawyer. Then be a judge. Alafu by God's grace I try to be at the seat of being a chief justice. Unataka kukalia unataka kukalia kiti ya Martha Koome in future. Sawa sawa, all the best Joel. Na ungetaka kuambia wanafunzi wale wako karibu kukalia mtihani wa KCPE, hii mwaka kuna wengine watakuwa nakalia. Ungetaka kuambia wafanye bidii aje wakuwa nasoma aje ulikuwa unasoma aje? Nitawaambia you should work hard. Kwani mtakacha waridi sio adhurike. So kama unataka kupita lazima you go understand you must work hard unatia chodi bidii towards what towards your goal and you should have your own target ili iwe wewe unajua ninataka kufika hapo kwa hivyo ukijipata you are going unaenda segemneke kwa hivyo unajiambia kwenda tabia hii haitanipeleka peer pressure mbaya hata peer pressure you should avoid you focus on your goals sawa sawa na ni nini kinakusukuma ukuwa lawyer who is your role model sina role model lakini bado ni kitu nilisikia kuna siku niliuliza mamangu nilisikia mtu amesema kwa TV I think ilikuwa class 1 akasema I want to become a lawyer. Nikauliza mamangu, lawyer ni nani? Na kaniambia mtu, kulikuwa na kipindi ilikuwa inaitwa mashtaka. Kaniambia yule mtu anavaa anatetea watu kwa mashtaka. Hiyo kipindi hiyo ndio inaitwa lawyer.
nikasema naweza taka kuwa huyo ndio nikigrow up hadi tabia zangu. Nikaambiwa it's like I'm behaving like a lawyer. Even ni kama wewe ni mtetezi wa watu. Sawa sawa. Na ungetaka, sasa umesema ungetaka kuwa lawyer, ungetaka kuambia walimu wale walikuwa nakufunza Wanyango Primary, principal Wanyango Primary na wazazi Wanyango Primary, ungetaka kuambia nini? Ungetaka kuwashukuru, kushukuru the head teacher Mr. Kenyo, the deputy teacher Mr. Jage, the curriculum coordinator cha Selina, juu walinisaidia pia as well as some teachers, my class teacher Mrs. Njeru. Ashukuru pia cha Nancy ambaye si mwalimu wangu lakini alikuwa mwalimu wangu wa darasa. Lakini alikuwa mwalimu wangu in Samirias. So namshukuru juu alinisaidia pia. And other teachers who support me, who supported me. And nawaambia tu Mungu awabariki. Na ulikuwa unatarajia kupata 425 ama you aiming higher than that? Nilikuwa na aim higher, but then kuna ile venye kuna ile standardization. So ni wakati nitumia mwalimu venye ningefanywa, nikaanza kujiekea venye ningepata. So nikaona angalau 427 sitakosa, na nikaambia mamangu. So nikamwambia 427, saka niambia inchi umejiekea ngapi na composition umejiekea ngapi. So akaniambia subtract iwe 30-30, nikaona angalau 420 haitakosa. Na sasa umepata 425. Na kwa wale wanafunzi wa Konyango Primary ungependa kuambia nini? Ningependa kuwashukuru pia kwa sababu you know wale walikuwa na tulikuwa tunasoma na wao pia, they contributed a lot pia. Tulisaidiana. Hadi juu mimi ndio angalau hata nikiwa the mimi ndio walikuwa na nicha chopisa zingine juu mimi wa kwanza. Wakiniletea maswali mengine, wakitarajia niwe na yajua niwaeleze. Angalau mengine sikuwa najua. Unasaidiana. Kwa hivyo kama sijui na yeye ajui, unapata nikipelekea mwalimu ananionyesha, ninajulia hapo. Kwa hivyo pia nawashukuru pia, na pia wenye wako huko nyuma, class 7, class 6. Wavumilie pia kwa sababu hadi mimi nilivumilia tukoa shule. Shule no, the roots of education are bitter, but the fruits are sweet. Fruits are sweet. Na ungetarajia kwenda shule gani? Ungetarajia kwenda Lenana. Lenana High School. Sawa sawa. Njeru Joel Junior Musioka, we wish you all the best. Na tunakutakia mema. Na may your dreams come true. Na kwa wazazi ungependa kuambia nini tukimalizia? Nawashukuru kwa kuniingilia, kwa kunitunza, kwa kunilipia karo. I've never been sent home because of school fees. I thank them a lot. Sababu pia pia kuna wazazi wana uwezo wa kulipa lakini they misuse the money. So nawashukuru pia kwa kujisacrifice ili kunilipia karo, and continue sacrificing themselves ili niende secondary, chuo kikuu, na uko mbele. Sawa sawa. We wish you all the best. Sawa sawa. Mwirudirigo Mwendani TV, tulabuwa tandiri tena Njiru Joel Junior Musioka. Urenike urai top 4 dhini wavururiki urenigea KCPE na public schools. Niki urai number 1 na tukiuga congratulations kuya lutari ya onde. Mare kire wega na wanaria matana performo wega kana ure mare kire teotigo mudhia wa madomo madhina mbele na kwekira kio na nwa makudhina mbele na kudhia wega maunduri maumengi.